Kila maisha kuna mawaida. Wasia wangu ni kwamba kesho urudi kwenye ndoa yako. Na kushauri usije ukapumbazwa na vitu duni za wanaume. Mitego yao ni mingi na huwezi waweza. Kama kwa DJ Kani, kama pale kwa klabuni, unaingia sare, mabia. Hey, kila kitu mimi ndakwangi kupatia tu kiniulizia. Mjeko wako. Zawadi ya kipekee katika dunia hii. Unisikize vizuri. Ni maisha. Kwenye kila mawaida kuna kujikwaa. Kitabu kishasomwa hicho. Huyo historia yake ashaandika mtaani kote. Kila mwanaume ashakisoma kitabu chake. Bali tu apeweza wapi hata iwe ni peremeni. Na katika kujikwaa kuna kukubali na kurekebisha. Moyo wangu tafadhali nakusii. Sikurumie mwanao. Lakini pia kuna kupuuza. Na huu ni mwanzo tu. Niko tayari kukupa chote. Nakupenda na sita. Stomi za moyo wako utaniita. Zawadi kabla ya kazi ni mtego. Ni mwanzo tunakwambia. Sasa hapa vifuna ingine. Smart tu sana tu. Nadhani utaipenda. Kila starehe kuna mzigo. You good. Kwa nini kwani nimeelewa? Ni wewe unakukiza game. Ni wewe. Tena unaniambia tambira ukutikinga ukutumia. Kingana na mgeni unayekuahidi. Mimi nimeshakwambia nia yangu kwako ni kwamba nakupenda. Lakini ndo mbaya tepona. Uwezo kuli simamisha jambo lolote. Na wenye nguvu upishwa. Good Hearts wanakuletea Jackson Upundu, Erika Gwanja, Nancy Njoki, Paul Musheru, Heri Nakot, William Osweha, Wilson Otiele, na Victor Omondi, katika filamu ya Great Rift Valley Heart Production. Mtaani. Mtaa si mahali kwa kuchezea kweli. Mtaa si mahali kwa kutekia advantage.